Thank you so much, baby. I love you. Thank you. How are you? We are fine. I can see you finally. Thank God, isn't it? Yes. I came to greet you. Are you welcoming me? Yes. Thank you so much. Thank you. Love you. Thank you. Munasoma kwa bidii? Ndio. Nani alikuwa namba moja? Nani alikuwa namba moja kwa klasi? Ni lazima kulikuwa namba moja. Nani alipata marks ile kubwa zaidi? Come I see you. Come I see you. Yule alipata marks mingi zaidi. Come here baby. Hebu nipige picha na yeye. Alipata marks mingi. Oh, takuletea biscuit, eh? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa? Mutuma? Oh, Fatuma. A beautiful name. Asandi Fatuma. Nani mwingine alikuwa na marks mingi? Simama hapo. Kuja hapa. Nani mwingine alikuwa na marks mingi? Anaitwa nani? Mary Ndunge. Mary Ndunge alikuwa na marks mingi. Kuna mwingine hapa. Ladies only. Mary Max, anaitwa nani? Moses.